lakini sasa intention zake za mambo ambayo anafanya ku expose wale wengine kusema ni uongo, kusema ni ukweli, anafaa onyeshe kuna proofs, anafaa onyeshe nimefanya hivi na hivi na hivi nikajua hii kitu ni uongo, hii kitu ni ukweli. Personally kwa effect naweza sema ni kitu legit, kwa sababu tunaona vijana, ni kitu legit, tunaona vijana wana upcome. Tumeona kina Pluto sahi ni millionaire jutu ya hii FX. Pia amefungua pale hivyo branch, amefungua pale hivyo ofisi pale spam mall. Ni kitu pia anafunza watu. So ile tunasema ni kitu legit, si kitu ya kutengeneza fame ama kutafuta following. Yo people, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagiria TV. Na unajuaje Fagiria TV tunafagia kila kitu. Ndio maana yake tumekuja siku ya leo ile tuchape story na bro hapa hivi. Mambo vipi? Fiti. Aha, naitwa Pato. Aha. Wewe ni nani Pato? Unajua kuna mtu anauliza pale. Acha nikuulize hii swali, wewe ni nani? Pato ni journalist upcoming. Upcoming. Nini uko na cameras pale, uko na uko na vitu za kushoot ama? Kwa sasa nimesema tuna upcome, so tuko pale hivyo basic, tuna learn tu mdogo mdogo tunakuja. Sekta ipi? Unajua hii journey inakuanga na wase wa behind the scene. Kuna watu hapa mbele ma host. Kuna watu wa, yani kuna watu wengi sana kwa jona. Kuna watu pia wa kuosha. Ile side ya radio na editing. Hawezi nitoa bro. Sauti maze. Oh, editing peke yake. Editing na pia radio naweza host show, naweza soma news. Sana sana kwa radio. So wewe ni msomi wa news ama naitwaje kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili ni tumita tu hivyo wenye umemuita. Mtangazaji. Naam, mtangazaji ndio hiyo sasa. Tumekutafuta manake tumeona pale IG. Umetagiwa sana. Unajua tumeona pale Auma FX. Hawa si wanafanya trading, wakiingiliwa sana kama pale the Pluto. Tumeona Truthwatchdog ameingilia pale the Pluto, akaingilia Kafuri, akaingilia Kenyan Prince, akaingilia, yani ameingilia wase wengi pale. Akasema wase ni scammers. So according to wewe, tunataka kujua maoni yako, wewe unaonaje wewe? Truthwatchdog personally simjui. Lakini sasa intention zake za mambo ambayo anafanya ku expose wale wengine kusema ni uongo, kusema ni ukweli, anafaa onyeshe kuna proofs. Anafaa onyeshe nimefanya hivi na hivi na hivi nikajua hii kitu ni uongo, hii kitu ni ukweli. Personally kwa effect naweza sema ni kitu legit, kwa sababu tunaona vijana, ni kitu legit. Tunaona vijana wana upcome. Tumeona kina Pluto sahi ni millionaire jutu ya hii FX. Pia amefungua pale hivyo branch, amefungua pale hivyo ofisi pale spam mall. Ni kitu pia anafunza watu. So ile tunasema ni kitu legit, si kitu ya kutengeneza fame ama kutafuta following. Si ni Truthwatchdog amekuja na maproof pale, akaleta, anasema hizi ma number plate ni fake, hizi magari ni fake, mtu anachukua gari ya mtu anatembea nayo pale, ana post after that ana gari. Yani amekuja na maproof mob sana, ma evidence. Anasema hizi vitu ni fake, ni uongo kabisa. Pia at the same time tunafaa tuangalie on both sides. Side moja tunaona hii kitu inaweza kuwa ni kitu, personally najua ni kitu legit, lakini at the same time kuna watu wanajificha behind the effects ili wapate pesa waweze kukon watu, unaona? Na leo mimi nikuje nikwambie nafanya effects, kuje nikufunze utanilipa tu kapa mbili. Si unaona? At the same time hao vijana wanaenda wana rent magari, wanaweka number plates fake. So wanaharibia wale wengine majina ambao wanafanya kitu legit. So unaamini the Pluto yes is kama yeye? The Pluto si kama. Na Kafuri, unajua Kafuri? Kafuri pia huyo simjui vizuri, lakini kwake maybe sasa tufanye interviews na wao. Waweze kutuonyesha nafanyanga hivi because unajua kuna watu tunaona wakiwa wameketi, wanatuonyesha venye hii process inaendelea. Wanatuonyesha vile wao huwa wanapata hizi pesa. So tukipata mtu anaweza tuonyesha the steps zenye huwa anafuatilia. So bro, wewe uko interested upate mse, wewe unaingia tu trading unaacha shule? Mimi nikipata mse. Unajua si wote obviously. Tuko hapa tunatafuta tu kitu moja. Nini hiyo? Lakini uwezi acha shule. Tunatafuta pesa. Lakini sasa pesa, mimi siwezi acha shule juu ya pesa. Lazima kwanza tu focus na masomo. Pesa tunajipanga later. Lakini ikikuja sasa hivi, si ni God given. Si Mungu amenipea. Napokea kwa mikono miwili. Maybe kuwe part time kwako mausiku. Exactly, mausiku majioni hivi after classes, lakini masomo lazima iendelee. Lazima tuangalie pale kesho. Tutakuwa tunakula nini? Tumekuwa na shughuli fulani hapa hivi by the Lizi Wanyoike hapa. Watoto ambao walikuwa wanapewa mawaidha. Na
By the ebu bonga na waseu wa advice. Unajua nasikia kuna ma advice. Maybe kuna kitu unaweza kuambia. Mimi si mzuri na ku advice. Lakini sasa mimi kitu naweza kuambia. Focus na chenye unataka. Aim chenye unataka. Na chenye unataka fuatilia na utapata. If at all you have all it takes. Ya kabisa kabisa, so tutazidi kufuata hii forex ni nini? Hii trading ni nini? Unajua mimi nasikia anga tu FX. MC Joshu FX. pia mimi nataka kujoin FX, hata mimi nataka gari. Unajua pale naonanga wana post magari bigi. Pia unataka gari uchange number plates. Maze itabidi maze, hata mimi sijui ni fake kamoja ama mna. So, EFX, lakini at the same time, lazima tuangalie, wewe ukitaka kufanya FX, tafuta mtu legit, mtu atakufunza vitu, mtu legit, mtu na trust, si mtu atakuibia pesa zako zenye unajaribu. Lakini sinasikia kila biashara ukuwa na risk zake, yani na kuanga na koni, lazima kuna wasia mbao watakukoni. At the same time, ukirisk, usirisk careful, risk kama mtu anajijua, mtu anajua chenye anataka, usirisk tu because umesikia unafaa kurisk ili upate chenye unataka. Usirisk tu hivi hivi. Kabisa kabisa. So umesikia watu wangu yani pale nyumbani. So tukimaliza wanaweza kupata wapi pale FB, IG, TikTok? Pale hivyo IG ni @patowitahood. Pale TikTok ni @patodestivon. Wapi kwingine? FB. TikTok. TikTok nimesema ni @patodestivon. Huko utanipata huko. Usipatie madem namba pale. Anitafute physically wakitaka namba. Wakutafute? Physically. Sawa. By the mtafute mmesikia. Mtafute. Maybe yana mutu. Mutafute madem pale. Sawa. Ladies and gentlemen, till next time. Director menda wapi director. Director mazee. Tutakufuta kazi.